Nimewachora watu mbalimbali kutoka Ulaya na Marekani, haswa watu wanakuja Tanzania msimu wa Disemba kwa ajili ya kuenjoy holiday ya wiki mbili au tatu hivi. Wanakuja Tanzania, wanapokuwa huko Ulaya na Marekani tayari wanakuwa wananifahamu. Mfano huyu kijana Marekani pamoja na dada yake, yeye na mama yake niliwachora katika picha ya watu watatu. Maybe it's like the market and how... tukakaa chini na kujadili na kuchagua picha gani ambayo yeye alikuwa anataka nimchore. Something worth, I guess, investing to, even though there's a whole lot of people who think otherwise. Like, oh, is there any language barrier? Or have to go search on them, or else. Okay, tuka scroll down katika smartphone yake, kajua okay, hii ndo picha ambayo alikuwa anaitaka ni mchore. Kwa picha ilipigwa kwa kamera, nikasema hii nitaitoa vile vile kwa kuchora kwa penseli. Nikajipanga, tukawa tumeshajadiliana ni size gani yeye anataka na namna gani ambavyo yeye alikuwa anataka nichore. Oh, so beautiful. That's you, baby. I can. Oh, this frame is so beautiful. I love it. Oh, nimefurahi sana. Nashangaa ni kumbe zile picha alikuwa anaona anachora katika internet na posti, kumbe ni picha ambazo naweza nikawachora hata wao. Watu siku hizo wamechoshwa na zawadi za kuletewa picha za kwenye kamera, zipigwa kwa kamera. Yes, watu wanapenda hata picha yenye kitu ambacho kimebuniwa kwa mkono wa binadamu. Kwa mimi nilifurahi sana kuwachora kwenye picha ambayo walikuwa wanaijua, lakini nimechora pia katika pencil kama hivi. He look like a... Do you know Snoop Dogg? A sketch version of yourself. He look like a Snoop Dogg in this. Umechora ndani ya mdani yani? Mhm. Umempatia sana na mashika. Haika. Haika ndo ametofauti. No, mimi naona Haika ndo amepatiwa zaidi. Haika ndo ametofauti. Mashika. Mimi naona. Kwa hiyo tulipata nafasi ya kukaa na kuenjoy. Unajua katika uchoraji na sanaa, hatuchori kwa ajili tu ya kupata pesa. Tunaenjoy pia karia yetu, tunaenjoy pia kukaa na watu. Tunaenjoy kukaa na watu pia na kupiga story, kubadilishana mawazo. Watu wa nje wana pesa ya haraka sana. Hapo hapo chap chap wanakulipa pesa yote kabisa. Wana cash money. Pesa yao walikuja nayo kwa ajili ya kulipia haraka. Kwa hiyo tulipata nafasi ya kukaa na kuenjoy. Unajua katika uchoraji na sanaa, hatuchori kwa ajili tu ya kupata pesa. Tunaenjoy pia karia yetu, tunaenjoy pia kukaa na watu. Tunaenjoy kukaa na watu pia na kupiga story, kubadilishana mawazo. Tunaenjoy moments pia na watu. Tunaenjoy kujua mambo mapya ambayo tulikuwa tuyafahamu. Tunaenjoy kupanua wigo wa marafiki na tunaenjoy pia kufanya kazi na watu tofauti tofauti.